Ndugu zangu, ninaomba niwaambie ukweli kwamba utekaji si utamaduni wetu wa Kitanzania, na ni jambo ambalo halitakiwi kabisa kuwa entertained na mtu yoyote. Nitoe mifano. Kwa mfano, mimi natokea jimbo la Kawe. Kuna huyu bwana anaitwa Bwana Ali Kibao. Watu wakaja pale Tegeta, wakashushwa kwenye gari, watu wanaona, abiria wote wanaona, alafu akashushwa. Kesho yake kapatikana amekufa. Nataka nimuulize mtu yoyote, kama baba yako akishushwa mbele yako wewe mwenyewe, alafu kesho yake akapatikana amekufa, utajisikiaje? Kama baba yako mzazi akashushwa kwenye gari alafu kesho yake amekufa, utajisikiaje? Lakini sio huyo tu. Nataka kusaiti matukio ambayo pamoja na hao wengine 83, nataka kusaiti matukio ambayo yanagusa sana. Tumeona juzi kule mtu anaitwa Mdude, ambaye na yeye watu wamekuja nyumbani kwake, wamevunja mlango, wamemchukua akiwa hai mbele ya familia yake, wameondoka naye, mpaka leo hakuna mtu anayejua yuko wapi, na hata hatujui naye anayefuata. Sasa unaweza ukanyamaza, kumbe unafuata wewe. Kwa hiyo haya mambo kwa kweli yamezidi kipimo. Mimi nataka niseme, lengo langu la kuongea ni kusema mimi sikubaliani na vitu hivyo 100%. Hivi vinaitwa vya kijinga, havifai kutajwa kwenye jamii ya Tanzania. Sasa nataka nishauri ufumbuzi wake. Si kweli, na nasema tena si kweli, kwamba vyombo vyetu pia havina habari kabisa na kinachoendelea. Hiyo si kweli. Si kweli. Mimi nashauri mambo yafuatayo, kwamba wakuu wa vyombo ili wafanye kazi zao kwa umahiri, wanatakiwa wasiondolewe kwenye kazi zao kwa mapenzi ya mwanasiasa aliyewaweka, ili wawe na uwezo wa kukataa baadhi ya mambo anayowaambia ikiwa wanalinda maslahi ya nchi. Kwanza hiyo. Jambo la pili, vijana wetu wanajeshi, kwa maana ya vijana wetu wa idara ya usalama wa taifa na vijana wetu polisi, magereza na jeshi la wananchi, maslahi yao, kwamba hawa vijana walipwe vizuri. Mimi nasema hivi, huwa nawatania watu, nawaambia kwamba paka mwenye njaa ukamwachia maziwa lita 2, ukamwambia nilindie maziwa yangu, lakini ana njaa, umemwambia kaa hapo ulinde maziwa, utamkuta huyo paka amekunywa ile lita 1, amesema boss, nilipata njaa, ili niendelee kuwa kwenye lindo nimekunywa lita 1. Na sio kwamba huyu paka hana maadili, ana njaa. Lazima tujifunze kuwalipa vizuri majeshi yetu. Sisemi kwamba hawalipi vizuri, naomba mtu anielewe. Sisemi kwamba hawalipi vizuri. Kama wanalipa vizuri, basi vizuri zaidi. Tutakuwa na vijana imara, tutakuwa na wanajeshi imara, wanalipwa vizuri, maslahi yao yako vizuri, bima zao ziko vizuri, nyumba zao ziko vizuri, kila kitu kiko vizuri. Tutakuwa na polisi imara, wana mishahara mizuri, wanalala mahala pazuri, maslahi yao vizuri. Tutakuwa na jeshi la wananchi imara, waliotoa uhai kwa ajili ya kulinda nchi zetu, wanalipwa vizuri, wanalala pazuri.